Nego dimera. Rega de nekoya koya. Asiange nego dimera. Rega de nekoya koya. Asiange. Naruto nekoya koya. Asiange. Nimeambiwa nisiongee sana naibu wa rais, lakini unajua Kirinyaga mimi ni koloyo. Asante sana. Habari zenu? Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Na hapa niko nyumbani, si ndio? Your Excellency. Mimi nimezaliwa Nairobi. Lakini baba wangu, watoto wangu, ambaye yuko mahali hapa, ametoka hapa. Now, we are here, Your Excellency, to join Senator Methu and to support you to plant trees and to further this agenda of making our country green. Asanteni sana, na tuko pamoja leo. Asante. Asante sana, Your Excellency, hatutachukua muda kupitisha hapo. Tulikuwa tumewalika wageni wengi. Mbaka Samidoh ako hapa, ata ako hapa ye, Samidoh ako area, na Jose Katutura ako hapa, na Wakenya wote wako hapa. Your Excellency, tumesaidiwa na groups nyingi sana ambazo zilitusaidia na miti ambayo tunaelekea kupanda pale. Miti pamoja na ile ambayo ulinipatia ya kupatia wakulima waende nayo nyumbani. Kuna group inaitwa Akiri Group ambayo imetusaidia sana. Kenya Forest Services wametusaidia sana. Rekorobosat Group wametusaidia sana. Loko wametusaidia sana. Dedan Kimathi Foundation, ambaye CEO wao kwa somewhere hapa, ametusaidia sana. Na Friends of Rekorobosat Foundation, wametusaidia sana. Ambao ndio walitupatia miti ambayo. Mimi nataka, kabla ni muite governor, ni kushukuru sana mara ya pili kwa kupata nafasi ya kuja hapa. Ni kushukuru sana Your Excellency kwa kunipatia nafasi ya kuwa chairman. Mimi ni chairman. Siku hizi mimi ndiye chairman. Nimeshakuwa mtu mkubwa huko Senate. Mimi ni chairman kamati ya maji, mashamba, misitu, wanyama wa misituni na mazingira. Wanyama yote Kenya hii wako chini yangu. Mashamba yote eka 54 million, chairman yae ni mimi. Hata hiyo shamba ulinunua, chairman yake mimi, ni mimi. Na wanyama ambao uko nao wote ni wanyama yangu. Mimi ndiye chairman yao, mimi ndiye najua maneno yao. Na asante sana kwa kutupanga sisi kama watu wa Nyandarua. Ukampanga mheshimiwa Gachagua kwa kamati ya maji. Ukampanga mheshimiwa Kiaraho kwa kamati ya barabara. Ukampanga mheshimiwa Mucira kwa kamati ya budget. Ukampanga mheshimiwa Mwanjiko wa Muya kwa kamati ya East Africa. Ukawapanga sisi wote, ukampanga mheshimiwa Kwenya kwa kamati ya defense. Kwa hivyo sisi wote tuko mahali tunaletea watu wetu maneno. Tunakushukuru sana. Mimi ile kitu mimi nataka nikuulize Your Excellency. Hii maneno ambayo tumeanzisha siku ya leo. Kwa sababu hatujakuja hapa siku ya maneno ya siasa. Iko maneno mbili hatuwezi kuweka siasa. Jambo la kwanza ni mazingira. Kwa sababu ni lazima tuchunge mazingira. Hii project ambayo tumeanzisha hapa. Leo tumepanda miti 10,000 pieces. Kabla mwisho wa mwezi ya mvua iishe, tutakuwa tumepanda miti 1,100 ambayo ni foundation inaitwa Kafamedhu Foundation inaongoza. Your Excellency, vijana ambao wamefanya hii kazi wakiongoza na CEO wa hiyo sijui kwa wapi anaitwa Zakaria. Wakiongozwa na CEO mwenye alikuwa anapanga hii maneno hii ya kupanda miti siku ya leo. Ni vijana wa hapa kwetu wamejitolea. Wamekusanyika na wametafuta. Mpaka walitafuta miti kama mimi sijajua. Na wakatuweka pamoja na wametusaidia sana. Kwa hivyo Your Excellency, hii program tutaifuatilia. Mahali ambapo tutakwama, tutakuita. Waziri Soipan, mahali tutakwama, tutakuita. Tunataka kuwashukuru sana stakeholders wote. Ya mwisho kabisa Your Excellency. Tunakushukuru sana kwa sababu ulituma fertilizer ikakuja hapa. Ile jambo tulikuwa tumeulizana. Ile sababu inafanya fertilizer inakwama huko Nyahururu na inakwama huko Olkalau ni kwa sababu hapa Ndaragwa ambapo deputy president anatoka hatuna store hata moja. Hatuna store ya Kenya Cereal, Kenya Seed na hatuna store ya Kenya National Cereals and Produce Board. Tukipata store moja hapa wakulima wakaribia fertilizer badala ya mtu kutumia nafasi ya kwenda mpaka huko Olkalau. Badala mtu kuendea fertilizer mpaka huko Nyahururu. Wacha fertilizer ikaribia wanakulima hawa. Ndio tupande viazi, ndio bei ya chakula iwe tunaweza kumanage. Mwisho kabisa Your Excellency. Kama vile mheshimiwa Mama Njiko wa Muhi amesema,
County hii ambayo umenipatia mimi kama senator wa hapa ni county hiko kwa giza, Your Excellency. Tunataka tukuombe sana. Tukishikana na wabunge hawa, wewe ututafutie kwa national government 500 million. 100 million kwa constituency. Na wewe wabunge, ututafutie kama 30 million. Na ya governor kwa sababu ni mtu mzuri, ni mzee ya kanisa, na ya tutafutia kitu kidogo. Iyo pesa tukiweka pamoja, watu ya Nyandarua watu wamepata stima, na wakati wewe utakuwa rais, hautakuwa na kazi ya kufanya stima, wewe utafanya kazi ingine. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, ni kuwa, mimi maneno hiyo yanasemekana huko Nairobi. Hiyo watu ya Nyandarua wangu hawajaelewa. Sisi ile maneno tunajua hapa ni maneno ya watu tulichagua. President William Ruto na Rigathi Gachagua. Maneno ya huko Nairobi, mutangangana nayo vile mutangangana nayo, mutaerewana nayo. Mukate wenyewe ni sisi. Sisi ndio tulichaguana na sisi ndio wenye mukate. Wakati ya kupeana mukate, mkuje mutuulize, ndio kama tutakubali ipeanwe, tutawaambia mpeane. Kwa hayo mengi machache, na washukuru sana.